Tunaweza tukaketi chini na Mungu atubariki tunapoketi chini. Bila shaka nimekwisha kutambulishwa tayari na baadhi yenu mtakuwa mnanifahamu pia. Nataka nichukue nafasi ya pekee kabisa kumshukuru babangu mzee Jimmy pamoja na mama baba Askofu Dr. Jimmy Kimani kwa nafasi ya pekee tena ya kuweza kuniruhusu kuweza kushiriki. Ni upendeleo kushiriki pamoja nanyi neno la Mungu. Natoka Dar es Salaam kama alivyosema, ingawa mimi ni mwenyeji wa Mara kule Tanzania, lakini nimehamia Dar es Salaam muda sio mrefu kama ambavyo tayari mmekwisha kusikia. Ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki pamoja tunaposhiriki neno hili. Asubuhi kuna ujumbe nilinena, lakini sasa hivi nitanena ujumbe mwingine. Kutambua majira ya kujiliwa au ya kutembelewa. Kutambua majira ya kujiliwa au majira ya kutembelewa. Kila mtu angependa kujiliwa. Kila mtu angependa kutembelewa na Mungu katika mazingira mbalimbali. Sisi kama binadamu tunazo changamoto nyingi sana katika maisha. Tangu kuzaliwa paka wakati ambapo tunaondoka hapa duniani, tunakabiliana na changamoto. Tunashinda moja, tunakwenda ya pili, tunashinda nyingine, tunakwenda nyingine. Na kila mara tungependa kujiliwa na Mungu kwa sababu namuamini yeye na tungependa atutembelee. Hii haitokei kwetu tu, lakini imekuwa ikitokea kwa watu mbalimbali. Mungu alipomuumba Adam na Hawa katika bustani ya Eden, alikuwa na majira ambayo alikuwa anawajilia. Na kila mmoja angetamani majira hayo ya kujiliwa na Mungu. Maandiko matakatifu yanasema wakati wa jua kupunga ama wakati wa jioni, Mungu angeshuka katika bustani ya Eden kwa ajili ya kuajilia Adam na Hawa. Na wangefurahia kuwa na ushirika pamoja na kusikia Mungu angeweza kuzungumza nini pamoja na wao. Inawezekana wakati wao ulikuwa ni tofauti, mazingira yao tofauti na ya kwetu, lakini tangia hapo vizazi na vizazi watu wamekuwa na shauku ya kujiliwa na Mungu katika mazingira mbalimbali ambayo wamekuwa wakipitia. Andiko ambalo tutalisoma, tutasoma Marko sura ya 10. Lakini kama ulivyokwisha kusikia tayari, nitashiriki nawe kwa Kiswahili na Mungu atatubariki pamoja. Wanasema Kiswahili kizaliwa Tanzania, afu kikaja mnyema nasema kikagonjekea. Lakini sisi tunasema kikaugulia Kenya, alafu kikafia Uganda, alafu anasema kikazikwa kule Kongo. Sasa siwi kilifufukia, kitafufukia Rwanda na Burundi hatujui. Lakini nashukuru kwamba wa Kenya sasa mmekuwa Swahili wazuri sana. Naangalia habari za vituo vyenu vya television, habari mbalimbali, lakini nawasikiliza jinsi mnavyozungumza. Mungu amewasaidia hata sasa. Amen. Mwaka 93 tulipokuja hapa tulicheka sana. Wakati tunasikia wa Kenya wanangangana na Kiswahili, tulikuwa tukitoka tunajificha mahali tunacheka kweli. Kama ninyi mnavyocheka pia wa Tanzania wanapongangana baadhi yao na Kizungu. Lakini pia Mungu anatusaidia kwetu kule na Kizungu nacho kinazidi kukua. Basi tutasoma katika Marko sura ya 10. Open with me please the book of Mark chapter 10 and from verse 46 to 52. Sura ya 10. Utakumbuka asubuhi nilisoma Luka sura ya 10, sasa ni Marko sura ya 10 tena. Hii 10:10 sijui na nini leo. Sura ya 10 ya kitabu cha Marko, mstari wa 46 na mpaka 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Batimayo yule mumbaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na akisema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Mimi nadhani napenda
determination ya huyu kipofu. Mara nyingi wengi wetu tunanyamazishwa sana na mazingira mbalimbali katika maisha, na tunakubali kunyamaza. Kwenye ibada asubuhi niliwaambia hivi, kule Tanzania kuna msemo unasema hivi, kubali yaishe. Na nikasema hivi, mimi nikihubiri huwa nawaambia watu sio kila kitu lazima utakubali yaishe. Hata ukikataa bado mambo yataisha. Kwa hivyo huyu kipofu alikuwa na determination ya pekee kabisa. Ukiona hapa anakabiliwa na makutano, na kuna watu ambao wanajaribu kushindana na dhamira yake ya kutaka kutoka katika mazingira anayokabiliana nayo. Lakini kuna mtu pahala, ama kuna watu pahala ambao wanajaribu kusisitiza ili kunyamazisha sauti hiyo. Sauti za watu wengi wa Mungu zimekuwa zikinyamazishwa, na watu wa Mungu wengi kwa kukosa dhamira ya kweli ya kudhamiria, ambayo ni determination, wameweza kunyamazishwa aidha na watu ama mazingira ama vitu vimenyamazisha, ama shetani amenyamazisha hiyo dhamira. Wengi walianza, wakati wanaanza wengi walisema, walieleza tu ndoto twao, wengine wakaeleza maono, wakaeleza mipango, plans, wakaeleza mikakati, kila walichokuwa nadhani kwamba ni kitu ambacho wamepokea na wamepata na wangetaka kiwasaidie kufika katika hatua nyingine ya msingi juu ya maisha yao. Lakini walipokabiliana na changamoto mbalimbali, zile changamoto hazikuacha salama. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na dhamira ya kweli ambayo wangeweza kuisimamia. Kwa hivyo wakajikuta tayari wamepoteza mwelekeo na wamerudi katika mazingira yao ya kwanza. Hata katika maisha imani tu, mimi niliokoka na watu wengi wakati naokoka mwanzoni. Nikiangalia nyuma, wengi wa wale tuliookoka nao, wengine siku moja, wengine walinikuta kanisani, wengine niliwakuta kanisani, hawako tena kanisani, walirudi duniani. Kwa nini? Ni kwa si kwa sababu walitaka kurudi, walikubali Kristo, waliona uzuri wa kuokoka. Na wengine walienda pamoja na Kristo kwa muda kadhaa. Lakini changamoto, kwa sababu ziko katika maisha ya wokovu, zilipokabiliana nao katika mazingira na hali ya kuwanyamazisha, waliweza kusikiza hiyo sauti na wakanyamaza. Mchana wa leo nataka niseme, unaponisikiliza, yawezekana kuna mazingira ambayo yameanza kutoa sauti kubwa, na sauti hiyo ni kali, imepenya katika masikio yako na inakutaka unyamaze ili kwamba usiendelee kusonga mbele. Nasema mchana huu katika jina la Yesu Kristo, usikubali kusikiza sauti hiyo. Simama kama huyu. Kwanza sisi bwana tunashangaa sana, huyu bwana alikuwa kipofu. Kule kwetu vipofu na walemavu na watu wa mazingira haya tunaita ni watu ambao ni duni au ni watu dhaifu. Kwa hiyo wanaitwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wana mazingira fulani katika maisha yao ambayo tayari yamekwisha kutabiri juu ya ama kushindwa juu ya mambo fulani katika maisha yao. Lakini kipofu huyu alikuwa ni mtu mwenye moyo wa pekee. Bila shaka alikuwa anatafuta fursa ambayo angeitumia ili aweze kutoka katika mazingira aliyokuwemo. Hakukubali kuweza kunyamazishwa na mtu yoyote. Lakini wengi wetu utakuta hatuna shida za ulemavu kama hizo, na bado mazingira mbalimbali katika maisha yanatunyamazisha na tunakubali kutii na kunyamaza. Mimi nilikataa ya kwa sitanyamazishwa. Nilifanya uamuzi wakati niliokoka mwaka 1989. Nikiwa kijana wa miaka 18 na miezi kadhaa. Tangia hapo nilisema sitakubali kunyamazishwa na mazingira yoyote yale. Baba yangu alikuwa Mkatoliki ambaye tangu nikiwa na akili sikuwahi kumuona akienda Catholic Church, wala mama yangu. Nilipookoka ndipo nikasikia baba yangu anasema sisi ni wa Katoliki, wewe huwezi kuokoka. Ilikuwa ni changamoto ya kwanza nikiwa na miezi michache ya kuokoka. Na nilidhani baba yangu anafanya utani, lakini kumbe alimaanisha, na akasema katika boma hii haitaingiwa na mtu yoyote anasema habari za kuokoka. Kwa hiyo akaniambia utachagua, mimi ni baba yako na leo utachagua mambo mawili. Nakumbuka wakati mmoja nilienda mkesha,
Ndugu zangu wengine wameenda disco. Mimi nafikiri kwenye mkesha kuna usalama zaidi kuliko kwenye disco. Lakini baba yangu hakufuata wale walienda disco, akanifuata mimi church na akanishika mkono usiku ule. Akanirudisha nyumbani. Na ndipo akaniambia sikiliza. Katika nyumba hii utachagua jambo moja kati ya mawili. One, uokoke na utoke nyumbani hapa uende unakojua, ama uachane na imani ya kuokoka na ubaki nyumbani kama mwanangu nayempenda. Hiyo ni sauti kama sauti ya Batimayo kipofu, ambayo ilikuwa inajaribu kunyamazishwa baada ya kuona kwamba tumaini limepatikana. Niliinua sauti yangu nikiwa na miaka 18, nikamwambia baba yangu nakupenda, na wewe ni baba yangu, hakutakuwa na baba mwingine, lakini Kristo ni Bwana juu ya maisha yangu. Sitaweza kuachana na Kristo, nitaambatana naye. Na nilifikiri ni utani. Nikaambiwa sasa utaondoka. Na niliondoka. Hapo nilikuwa kijijini kwetu. Ngoja nikwambie, changamoto yote inayojaribu kukunyamazisha, lengo lake sio kwamba inakuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye hufai. Lakini changamoto hiyo inajua ya kwamba ikiwa utaishinda uipite, mbele yako liko tumaini jipya. Mimi ndio mwanzo wa maisha yangu na kutembea na Kristo katika ukuu yalianzia hapo. Nilikuwa kijijini. Kwa nilipofukuzwa, ikawa kule kwetu tunasema, unajua mambo mengine wanapofanya ni sawa na kumpiga chura teke. Ukimpiga chura teke, maana yake umemsaidia kwenda speed zaidi. Kwa changamoto yote inayotukabili sisi ni sawa sawa na mtu kujaribu kupiga chura teke. Wewe usione kama hiyo ni kitu ya kukuua na kukumaliza. Ni kusimama, utasimama, utangaze ya kwamba kurudi nyuma huwezi kurudi, lakini kwenda mbele zima. Let me tell you, sikiliza, sisi tumeitwa. Na kwa sababu tumeitwa kama watu wa Mungu, tunamwambia shetani, hakuna mtu yoyote atarudi nyuma. Sisi ni mbele tutaenda, lakini si kurudi nyuma. Katika mazingira yoyote yale. Kwa hiyo usikubali hatua yoyote ya kujaribu kukurudisha nyuma. So nikaenda mjini Musoma. Huko ndio hatua nyingine ya msingi kaanza kuu ya kunisaidia. Kwa namshukuru Mungu kwa hatua hiyo. Lakini katika ule mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Ni ajabu tena, hao wanaomwambia jipe moyo ndio watu wale wale waliokuwa wanamwambia nyamaza. Ni kusema nini? Hawa hawa wanaojaribu kukuzuia. Story ya baba yangu ni kubwa. Lakini tulikaa miaka. Mama yangu, baba yangu, ndugu zangu hawakuokoka. Na nikaendelea kumtumikia Kristo kwa furaha. Nikiendelea kudai kwamba wazazi wangu lazima ufike wakati watambue kwamba nilichagua uchaguzi mzuri. Ilifika wakati baba yangu alikuwa wa kwanza kuokoka. Kwenye familia akaokoka. Then mama yangu huyu alihubiriwa na watu wengine, alienda kule Kigoma. Akahubiriwa mama yangu. Ni mimi nilifanya mkutano kijijini kwetu. Nilichukua timu pale kanisani nikiwa Msoma bado, nikahubiri mkutano pale kijijini kwetu. Mama yangu, si mama yangu tu aliokoka, lakini hata ma uncles wangu, ma aunties, ndugu zangu, jamaa wengi waliokoka wakamjia Kristo. Na nikamshukuru Mungu kwamba asante kwa ajili ya nafasi. Kwa hiyo wale wale wanaokupinga leo, kesho watakuwa wa kwanza kukushangilia. Tutatazama baadhi ya mambo, lakini wacha nisome kwanza mstari wa 34. No. 40 na itakuwa 50 nafikiri. 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Nimesema ni vizuri kutambua majira na nyakati ya wakati wa kujiliwa. Na kipofu huyu alichoshwa na kiwango cha mazingira ama cha maisha aliyokuwa anaishi. Na unajua kuchoka ni moja kati ya sababu za msingi ambazo zinaweza zikamsaidia mtu anayeendelea kuendelea mbele. Umaskini umekuwa ugonjwa wa Afrika kwa miaka mingi sana. Tatizo na changamoto kubwa ya umaskini ni kusema kwamba watu wengi katika Afrika
ama viongozi wa serikali za Kiafrika wengi pamoja na watu wanaoongoza hawajafika katika kiwango cha kuchoka umaskini. Kwa hiyo kuchoka ni mwanzo wa safari, sio kuchoka vibaya, lakini kuchoka kwa maana ya kwamba sasa nafikiri nataka jambo jipya tena. Kwa sababu nimechoshwa na mazingira haya. Tutatazama mambo machache ya kuzingatia aliyoyazingatia kipofu huyu yaliyomsaidia katika kutambua wakati wake wa kujiriwa. Tutatazama mambo ya kuzingatia ambayo yalimsaidia kipofu ambayo yanaweza yakatusaidia na sisi. Jambo la kwanza tunalolisoma katika maandiko haya, kipofu huyu alikuwa na imani. Kipofu alikuwa na imani. Kipofu alikuwa na imani. Hili lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo kipofu huyu alilizingatia katika maisha yake. Alijenga imani. Alijua ana shida, alijua ana tatizo. Tatizo lake alikuwa la muda mfupi, lilikuwa ni tatizo la muda mrefu. Na aliishi na tatizo hili kwa muda mrefu. Lakini bila shaka alisikia juu ya Yesu. Ukisoma pale utashangazwa, kipofu huyu anamuita Yesu kwamba ni mwalimu wake. Sasa mwalimu wake, mimi sitaki kwenda ndani zaidi juu ya mwalimu wake kwa namna gani, lakini anasema mwalimu wangu. Yesu anapomuuliza unataka nikufanyie nini, anajibu akisema mwalimu wangu, nataka kuona. Kwa hiyo aliposikia bila shaka habari za Yesu, ama alikuwa amekutana na mazingira yanayomkutanisha na Yesu kwa namna moja ama nyingine, alijenga imani kwamba upofu alionao hauwezi ukaondolewa kwa njia nyingine yoyote, licha ya kwamba alitambua kwamba mtu anapokuwa kipofu katika mazingira kama ya kwake atakufa akiwa katika hali hiyo. Lakini alijenga imani kwa sababu tayari alikuwa amekwisha kusikia habari hizo za Kristo. Akawa na imani ya kwamba akikutana na huyu Yesu, basi shida yake ya kutoona itaondolewa naye ataanza kuona. Ni vizuri tukajifunza kwamba tuna Mwokozi, jina lake ndiye Kristo. Tumaini letu lote linajengwa kwake. Ni lazima tutambue ya kwamba maandiko yanasema hakuna jambo lolote lisilowezekana linaloshindikana kwake. Maana yake ni kusema kila jambo lolote linawezekana kwa mtu yoyote akiwa na imani. Ni shida gani ambayo nadhani haiwezi kutatuliwa kwa Kristo? Hakuna shida yoyote. Kristo alifufua wafu katika wafu. Hiyo ndio mkasa mkubwa ambao watu wanaogopa, wakisikia mtu amekufa basi wanajua hakuna tumaini tena. Kristo alifanya vipofu kuona. Viwete waliokuwa wamekaa chini waliinuka kwa nguvu zilizotiwa katika miguu. Yesu alilisha watu kwa mikate michache na samaki. Hakuna, hiyo ni kusema hakuna jambo lolote ambalo haliwezekani katika Kristo. Halipo hakuna. Kwa kipofu huyu akajua, huyu Yesu ndiye anaweza kunisaidia mimi nione. Na ndio maana unaona alijaribu kutetea msimamo wake wakati unaingia doa, wakati watu wanajaribu kuzuia kwamba sikutane na tumaini lake. Akasema hapa haitawezekana. Hata kama nikulia nitapiga kelele paka huyo Bwana asikie. Mimi sijali habari za ulinzi walioweka juu ya huyu mwanaume. Lakini nataka Kristo akutane nami ili niondoe katika mashaka yangu. Labda alichoka kuombaomba. Na ukisoma utaona kuna vazi alikuwa nalo ambalo alilitupa. Lile vazi lilikuwa linamtambua, ilikuwa ni identification ya kwake ambayo ingemsaidia ili kuendelea kuomba, kwa sababu alikuwa amechoka. Hata vazi hilo lilikuwa ni identity yake, aliona ni shida akalitoa akatupa kule. Akamfuata Kristo kwa sababu alikuwa na imani. Imani. Unajua imani ni nini? Imani ni kitu ambacho ni rahisi sana. Ni ule uwezo wa mtu kushawishika. Ni uwezo tu wa mtu kushawishika. Mtu anaenda kukata tiketi, labda anaenda Tanzania kupitia Kenya Airways. Na anakata tiketi. Unaenda kwenye ofisi wameweka picha ya ndege, hata si ndege utapanda. Ni picha tu. Na wanakuambia hili ni shirika la ndege la Kenya Airways. Unatoa pesa zako dola 600 unalipa pale, na asubuhi unaamka mapema umebeba mizigo yako, unaambia mtu Dar es Salaam nitasafiri kwa muda wa saa 1:15 kwa imani, na unaenda unajua utaingia kwa hiyo ndege bila shida yoyote. Maana yake nini? Wakati unakwenda kulipa tiketi umeshawishika vilivyo kwamba ndege ipo na ndege itaruka na itafika Dar es Salaam na kwa muda ule utafika. Kwa kipofu huyu akajua kwamba Kristo anabeba majawabu yangu. Jambo la pili ambalo alizingatia kipofu huyu,
alikabiliana na hali zote zilizokuwa zinamkatisha tamaa na akazishinda. I like this. Hiyo nimesema tuna changamoto nyingi katika maisha. Na mara nyingi changamoto hizi zinatunyamazisha. Ngoja nikwambie, katikati yetu, katika vizazi vyetu, na wengi ambao wameshaondoka katika dunia, wamelala, wamekwenda makaburini, ni watu ambao kama wangekataa kunyamazishwa, wangefanya maajabu katika kizazi chao na katika dunia. Lakini kwa sababu walikubali kunyamazisha hali yao na mazingira yao, wanaiacha dunia ili hali wakiwa watu wa kawaida. Kwa nini wanakubali kunyamazishwa na wananyamaza? Oh, nimezungumza habari ya David asubuhi. David alinyamazishwa. Alinyamazishwa na ndugu zake, alinyamazishwa hata na mfalme Sauli. Mazingira yalikuwa kinyume naye. Walikuwa kimwangalia kijana mdogo huyu. Ndugu zake wanasema tunajua wewe una kiburi. Wewe ni mkorofi. Lakini yeye akasema, Mfilisti huyo mnayemsema, mimi najua ndio nimezaliwa kwa saa hiyo. Nitakabiliana naye, nitampiga na nitamshinda. Walipoona amewashinda wakampeleka kwa mfalme. Bana huyu kijana ndio hivi na hivi. Lakini akajitetea, sikubali kunyamazishwa hata na sauti ya mfalme. Kwa nini? Alikuwa na imani. Aliamini katika Mungu. Ya kwamba Mungu anaweza kumsaidia ili kumshinda Goliati, ambaye amekuwa tatizo la taifa lote, na yeye anaudhiwa na hali hiyo ambayo imekuwa ikilikabili taifa. Imani. Jambo la pili, amini sio imani. Kukabiliana na hali zozote. Si mambo rahisi. Unajua wakati mwingine ukisikia tu injili inahubiriwa, unadhani ni kitu ambacho utaamka tu uende ufanye. Itakulazimu. Wakati mwingine unaposikia mahubiri ni tofauti na unapokuwa unakabiliwa na hali halisi na mazingira halisi. Ni rahisi kusema bwana mimi na imani. Sikia. Lakini unapokabiliwa na changamoto, hiyo ndio inayoashiria kama una uwezo wa imani wa kusimama, ama wewe unasema tu maneno ya kutia watu moyo. Lakini Kristo akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa juu yetu? Ni mazingira gani yanaweza kuwa juu yetu? Ni nini? Nakumbuka habari za Esther. Wayahudi ilikuwa wanyamazishwe, na kunyamazishwa kwao kwa njia kuuawa watoweke katika uso wa nchi katika wakati huo. Lakini kuliibuka watu ambao hawakukubali kunyamazishwa katika mazingira namna hiyo. Wakasema kwa vyovyote vile lazima wokovu upatikane, lazima njia ipatikane. Nataka niseme dhamira inakosekana kwa watu wengi wa Mungu. Determination. You have to decide kwamba wakati umefika, unataka kuona mambo ambayo Mungu amesema juu ya maisha yako. Ngoja nikwambie, ni jambo rahisi watu kutabiri juu yako. Ni kitu kingine kutimizwa kwa unabii ambao umetabiriwa juu yako. Wengi wametabiriwa, lakini wengi hawakufika katika unabii au utabiri ambao umetolewa, kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kusimama kukabiliana na sauti zinazo. Sikia nikwambie, wakati unatabiriwa, shetani anasikia unatabiriwa. Si kwamba ati asikia, anasikia. Anasikia tunaambia utakuwa mtu mkuu. Na ni shetani asiyetaka uwe mtu mkuu. Ni shetani. Kwa hiyo anajua, oh, huyu ameambiwa atakuwa mtu mkuu. Anaanza kudili na wewe. So pamoja na kwamba ulipokea unabii, nataka ni kwambie haitakuwa rahisi kama hautadhamiria katika moyo wako. Lazima udhamirie ya kwamba utakabiliana na changamoto zote. Hiyo ni kusema utanyamazisha kila hali inayojaribu kujiinua juu ya maisha yako. Ni wewe wa kuinyamazisha. Ni wewe. Wewe huyo. Sio mtu mwingine. Ni wewe. Labda ni sauti inasema hautasoma zaidi ya hapo ulifika. Sauti hiyo inawezekana ilitoka kwa ndugu zako kijijini kwenu. Labda ni wachawi walisema juu ya sauti hiyo. Wamechora mstari na wameweka hayo makaa yao, na wanasema maisha yako hayatazidi kiwango hiki. Ni sauti inajaribu kukunya. Na unajua sauti zingine unatangaziwa, watu wanakuambia kwa maneno unayosikia. Labda wengine wanasema utakufa ukiwa maskini. Ni sauti. Ni wewe utaamua kwamba utaipokea ile sauti
au utayambia shut up in the name of Jesus. Ni wewe utayambia, utaisemea. Ina masikio, inasikia. Kwa lazima useme, mimi nitasoma, nitakwenda katika kiwango ambacho mimi nataka nifike. Kwa nini? Kwa sababu najua Mungu amekwisha ruhusu mlango ulio wazi juu ya maisha yangu. Kwa lazima nikabiliane na mazingira yote. Na wajibu huo ni wako wala sio wa Mungu. Imagine, Daudi angeenda pale akakuta Goliath anatukana watu. Alafu akasema, you know, I'm still waiting for the Lord. Na kaka, si walikuwa wanamngoja Bwana wale wenzake, ndugu zake wale na majeshi. Wanasema tunamngoja Bwana. Bwana anasikia bila shaka wanatukana jina lake hapa. Kwa tunamngojea, lakini Daudi aliposikia alikwambia Mungu anatungojea sisi. Sio sisi tunamngoja Mungu, Mungu ndiye anatungoja sisi. Amen. Ni sisi tunangojewa. Wakati tunasema namngoja Bwana, Bwana anasema, "Oh. Huyu jamaa namna gani huyu?" Ni macho utafungua ujue Bwana anakungoja. Na ni wewe utachukua hatua ya kuingia huko. Huko wengine ambao wanadhani kwamba hawawezi wakaingia. Jambo la tatu. Alipata ufunuo wa kutambua majira yake ya kujiliwa. Alipata ufunuo. Alitambua ya kwamba haya ni kweli amekuwa kipofu muda mrefu. Sijui kama aliwahi kusikia Yesu anapita katika mazingira yale wakati mwingine. Lakini wakati huu ulikuwa ni wakati wa pekee. Labda Yesu alikuwa amepita wakati huo hata akuwa ameita arehemiwe. Na alijua Kristo amepita mara kadhaa, sijui. Lakini safari hii alipata ufunuo, akasema Yesu amepita njia hii kwa ajili yangu mimi. Alitambua. Moja kati ya shida kubwa zinazotukabili katika maisha ni kukosa kutambua ni majira gani ambayo tunajiliwa. Yesu akitoka mahali anaingia mjini, aliona mji kwa mbali akaulilia. Kilio chake kilikuwa kinauliza juu ya kukosa kutambua majira ya kujiliwa kwa watu wa Mungu katika taifa hilo. Labda mara nyingi, na tumeimba hata nyimbo usinipite mokozi, usinipite mokozi unisikie. Na ni kuimba tu tunaimba, lakini Yesu anapita, tunamuona ndio huyo anapita, fursa ndio hizo zinapita, na tumebaki tu tukiimba usinipite mokozi. Ni wakati wa kusimama kuimba nyimbo na kuchukua hatua ya kwamba hatutaki kupitwa na mokozi. Tutambue majira yetu ya kujiliwa. Ni majira gani ambayo unastahili kujiliwa? Tambua hiyo. Ukikosa kujua hiyo, muujiza wako umepita. Ngoja nikwambie, hivi unajua ya kwamba wakati Mungu anataka kukubariki, hashushi vitu kutoka mbinguni. Ni fursa anatengeneza. Na kazi yako wewe ni kujua fursa hizo na majira, kwamba ndio majira haya ya mimi kutembea katika fursa hizi. Tukio hili lilimtokea mtu mmoja aliyekuwa amepooza katika birika ya Bethsaida. Alikaa pale kwa miaka mingi na godoro lake. Malaika anakuja anatibua maji, yeye hajui kama ni wakati wake wa kujiliwa, anasema sina mtu wa kunitia katika maji. Yesu alipokwenda pale anamuuliza, bado hajui kwamba anazungumza na Kristo ambaye angeweza kumsaidia. Yesu muuliza, unataka kuwa mzima? Mimi nafikiri kama ningekuwa mimi ningemwambia, oh yes, nataka kuwa mzima. Lakini huyu bwana anaanza siasa za Tanzania na Kenya. Sema, oh, unajua bwana, mimi nimekaa hapa miaka kibao. Wenzangu wengi wamepona nikiona hivi. Najua historia ya hili birika, mimi najua. Kwa hiyo wakati malaika anakuja kutibua maji, mimi bwana sina mtu wa kunitia pale. No, hukuulizwa kueleza historia. Ndio shida ya Watanzania wengi. Kama uko hapa ni Mtanzania unanisikia. Ukitaka kujua mtu ni Mtanzania, ukimuuliza swali naye anakuuliza swali. Wewe utajua huyo ni mtizedi huyo. Yeye mtizaji ajibu, unamuuliza swali, wewe ni Mtanzania? Anakuuliza, kwa nini unaniuliza? Unajua, oh, huyu sio Mkenya, huyu ni Mtanzania huyu. Hiyo ni siasa. Lakini huyu bwana anaanza kupiga chenga. Lakini Yesu kwa rehema zake alikutana naye akamsaidia, akamwambia, jitushe godoro lako uende. Jambo la nne ambalo alizingatia huyu bwana, alitupa vazi, kama nilivyokwisha kusema, lilokuwa linamtambulisha. Mimi sijui wewe ni vazi gani ambalo linakutambulisha kwa watu. Wewe unalijua vazi lako. Kwa hiyo
alizingatia ya kwamba hataendelea na vazi lile lile, identity ile ile aliyokuwa nayo. Alikataa ya kwamba haitaendelea kushika maisha yake, lazima akubali na akatae identity hiyo ili aende kwenye hatua nyingine. Oh, wacha nikwambie kitu. Unajua, kabla hujafika katika kiwango hicho cha kukataa identity yako ya kwanza, hauwezi kwenda katika hatua ya pili ya maisha yako. Lazima utakataa. Sikia, ili uolewe lazima ufike katika kiwango hicho cha kusema nataka kutupa vazi hili la usichana utupe kule. Lakini kama unaendelea bado kujiidentify katika hatua yako ya zamani, manake wewe utabaki kuwa wewe. Kwa lazima uchange, udhamirie kwenye moyo wako ya kwamba hali ambayo watu wamekuwa akinijua nayo kwa miaka mingi, nitabadilisha hali hiyo. Nataka nimtafute Bwana ili Bwana anibadilishie jina. Maandiko matakatifu yanasema heri kuchagua jina jema. Jina ni identity pia. Kwa lazima ufike mahali akatupa vazi lake, akalitupa kando, akatupa kando vazi lake kabla hajamwendea Kristo. Ni nini ambacho ni vazi lako? Wengine tumekuwa tuna mavazi, labda ni uchungu, labda ni hasira, labda ni kukosa mipango, labda ni kutokudhamiria, labda ni uvivu, uvivu hata wa kuomba, uvivu hata wa kwenda ibadani. Na mtu amekaa pale tu anasema, unajua mimi namngoja Bwana. Sikia nikwambie, Bwana hangojewi na watu kama wewe. Bwana hana kazi na watu wasio na kazi. Bwana ana kazi na watu wenye kazi. Ndio kusema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake Mungu, sikia nikwambie, Mungu hayuko pale tu hivi. Kuna bwana mmoja alinichekesha sana kule kwetu nikiwa Msoma bado. Alikuwa anafanya kazi na Wizara ya Afya. Baadaye kukaja punguzo ya wafanyakazi. Yeye akapunguzwa. Alipopunguzwa anatujia. Hata si wa kanisa yetu, sijali. Ananiambia, unajua bwana mtumishi wa Mungu, mimi nimepunguzwa kazi, sasa kwa sababu nimepunguzwa kazi, naona kazi pekee nitafanya inabidi nifungue kanisa. Nikamwambia, wewe unafikiri Mungu anataka kutumikiwa na watu ambao wamepunguzwa kazi kwa sababu wamekosa kazi huko, anataka kuja wewe? Sikia, narudia kusema, Bwana hana kazi na watu wasiokuwa na kazi. Hana kazi na watu wasio na kazi. Kwa lazima udhamirie katika hatua hiyo. Hilo ni jambo la msingi. Utupe. Wengine ni dhambi ambazo zimekuwa za sirisiri zinafanywa katika maisha yao. Na unajua katika ulimwengu tulionao, Ukristo una changamoto kubwa sana ya kimaisha. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu umekuja kwa kasi kubwa sana. Kiasi kwamba hata kanisa ni kama linajaribu kuchukuliwa na ulimwengu. Kwa hiyo watu wanaishi maisha mepesi mepesi na wanadhani ndio Ukristo. Sio kweli. Kristo sio rahisi kiasi hicho. Yesu anasema mtu yote anayetaka kunifuata mimi lazima kwanza, sharti la kwanza, ajikane mwenyewe. Na sio kujikana tu. Yaani maana yake kujikataa na kisha abebe msalaba wake anifuate. Labda ni dhambi. Waebrania 12 inazungumzia hiyo. Tukiweka kando kila mzigo mzito na dhambi inayotuzinga ili tupate kupiga mbio kwa saburi. Yawezekana labda dhambi imekuwa kikwazo, kizuizi cha wewe kupiga hatua nyingine ya msingi ambayo Mungu anakusudia katika maisha yako. Utadhaminia. Utadhaminia na utasimama katika msingi wa kweli. Kule kwetu, hii ni Tanzania sio Kenya. Wadada wengi ambao hajaolewa unakuta wanaishi na wanasali, wanaishi hata na waume wengine. Dada mmoja, kilitokea kisa cha ajabu sana. Sio nzuri, lakini si ni vizuri nikwambie. Alikuwa anaishi na Muhindi mmoja, Mwarabu, no, Mwarabu. Na ameokoka, anasali kanisa moja pale Dar es Salaam. Ameishi na yule Muhindi, yule Muhindi akamnunulia gari. Sasa akawa anamwambia rafiki yake. Na huyu rafiki yake ndiye alifanya sisi tukajua kwamba mimi inabidi nihame kanisa hiyo. Rafiki yake, kanisa yetu, anamwambia, sio yetu lakini nakwambia sasa, anamwambia yule kwamba kanisa yetu itabidi nihame. Yule mwenzake anamuuliza, unahama kanisa yetu kwa sababu gani? Akasema, unajua sasa naendesha gari.
Na kwa sababu naendesha gari, utaratibu unajulikana kanisani bwana. Kama una gari, itabidi usimame ushuhudie. Utoe testimony kanisani kwamba umebarikiwa na gari. Sasa nitatoa testimony gani? Nitasimama madhabahuni najua nimepata gari si kwa njia nzuri. Tanzania sio hapa Nairobi. Nairobi 80% ya watu ni Wakristo. Hizo shida za hapa za kwetu haziko hapa. Kwa hiyo akahama hiyo kanisa. Kwa hiyo akienda kanisa nyingine kwa sababu ameingia na gari, hana sababu yoyote ya kutoa testimony. Kwa hiyo anaingia kwenye hiyo anasali kwa mtindo wa namna hiyo. Dhambi inaweza kuwa moja kati ya kikwazo cha kukuzuilia kuonana au kukutana Bwana au kufika katika hatima ya majira ya kujiliwa kwako. Wengine labda ni kukataliwa. Kwa sababu mimi nimekuambia nimepita katika hali ya kukataliwa. Baba yangu mwenyewe alinikataa, amenizaa, amenitunza, amenilea vizuri, katika miaka ya kuokoka akanikataa. Najua hali ya kukataliwa. Niliishi sina ndugu. Baba zangu, ndugu zake na baba yangu walikataa, wasingetaka niende kwao. Mtume nilikuwa na familia kubwa kiasi hiki. Ghafla najikuta katika mazingira ambayo sina ndugu huko wa damu isipokuwa watu waliookoka. Kwa naelewa hali ya kukataliwa ni nini. Na wengi wanapita katika hali ya kukataliwa hupoteza imani yao hata kwa Mungu. Nataka niseme, hilo ni jambo la muda peke yake. Usijali, utaupita wakati huo ukiwa na ushindi mkubwa ikiwa utasimama katika Kristo. Utashinda na utatoka ngambo ya pili ukiwa mshindi. Wale waliokukataa watakurudia tena. Watataka kujiidentify pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu si dhalimu hata sahau kazi yako. Huo ndio uzuri na ndio uhakika tulionao. Ndio confidence pekee tulionao juu ya Mungu wetu, kwamba hawezi kusahau, hawezi kusahau machozi yako. Wewe utasimama, utaendelea mbele. Kule Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo ina Uislamu kwa kiasi kubwa, watu wanaokoka, unaona mtu akikataliwa, mwingine hata na bwana yake. Anamwambia toka, sikutaki, na okoa mzima. Kwa mtu anatoka anaenda zake hivi. Na ameacha na dini yao ina sheria. Kama umeacha Uislamu hauwezi ukapata mali kitu chochote pale tena. Hata kama una mali unanyang'anywa, na hiyo mali inapelekwa kwenye msikiti. Lakini nataka niseme, hata kama mtu utapita katika hali hiyo ya kunyang'anywa kila kitu, ikiwa hujanyang'anywa Kristo, bado wewe umefanikiwa katika maisha. Bado umefanikiwa. Mimi ni shahidi wa mambo haya. Nimeona hata katika kumtumikia Mungu mara nyingi najikuta niko kama sifuri tena. Lakini baada ya muda Mungu anasimama pamoja nami katika njia ya ajabu ambayo sijui. Ni kusema Mungu ni mwaminifu kuliko tunavyofikiri. Na ndio maana shetani mara nyingi akitaka kutushinda anatufanya tuwe na doubt katika imani yetu. Kwamba Mungu hawezi kutusaidia, hawezi kusikia, ametuacha. Kunaweza kukawa na wakati wa ukimya, lakini hiyo haimaanishi kwamba umekataliwa. Ni ukimya tu wa muda. Kilio kinaweza kuja usiku, lakini asubuhi furaha huja. Kwa lazima tujue ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu sana. Lakini jambo jingine alilotambua, huyu kipofu alitambua juu ya rehema za Mungu. Alitambua juu ya rehema za Mungu, huruma za Mungu. Maandiko matakatifu yanasema ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Na rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi. Kila asubuhi rehema zake ni mpya. Hata siku ya leo nataka niseme imeanza na asubuhi. Hiyo ni kusema rehema za Mungu ziko pamoja nasi katika siku hii. Hata kama mambo hayaonyeshi kama yako upande wetu, uhakika ni kwamba rehema zake ziko pamoja nasi. Rehema zake ziko pamoja nasi. Na ndio maana alisema Jesus son of David have mercy on me. Kwa nini? Alijua rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi. Na alijua hata yeye bado ana access ya kwenda katika rehema za Mungu. Kwa hiyo akaziita rehema za Mungu. Akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, unikumbuke. Kuna mwimbaji mmoja maarufu mnamjua hata nyenye anaitwa Christina Shusho. Ameimba wimbo unasema unikumbuke. Unikumbuke. Yesu unapowazuru wengine naomba usinipite. Usinipite. Ndio wakati anatembelea wengine. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Umerehemu wengi nimesikia. Umerehemu wengi. Ni hata kama sioni nimesikia. Hata
kijiweni watu wanazungumzia habari za rehema zako. Mungu wetu ni wa rehema. Moja kati ya vitu vya msingi na tabia za pekee kuhusu Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa rehema. Mungu wa rehema. Na nimeona kwamba Mungu wetu ni wa rehema. Ni Mungu aliye na huruma juu ya uumbaji wake. Can you imagine? Ni Mungu ambaye hachoki kuachilia rehema zake juu ya maisha watu wake. Pengine unadhani Mungu amekusahau. Asubuhi ya leo nataka niseme, Mungu hajakusahau. Mungu anakukumbuka, anakumbuka machozi yako, anakumbuka shida unazopitia, anakumbuka mateso yanayokukabili, hata ugonjwa unaokabiliana nao anajua. Na watu wanaosababisha uchungu juu ya maisha yako anawajua. Si kwamba hawajui, anawajua. Na anajua ni uamuzi gani yuko karibu kuchukua ili afanye. Na nataka niwaambie jambo moja ambalo watu wengi hawajui. Unajua, nimekuja kujifunza hivi. Wakati mateso ya mwenye haki yanapozidi kuwa mengi sana, mwenye haki huyu yuko karibu na ukombozi wake. Hilo ni jambo nimejifunza. Wakati unaona ni kama unataka kukata tamaa, unaona kila mtu hayuko upande wako, mazingira hayako upande wako, hata unaona kanisa yenye unaenda kusali ni kama kila mtu hayuko upande wako, ni Mungu anatengeneza mazingira hayo ili ajijulishe vizuri kwako. Yes. Israeli walipokuwa natoka Misri, hebu angalia wakati huo wanaomba ruhusa ya kwenda, Biblia nasema ndipo Farao aliongeza mateso maradufu juu ya maisha yao. But that was the right time for them. Ndipo ambapo Farao anaongeza mateso, anasema sasa hata vifaa mliokuwa mnawapa msiwape, watafanya kwa mikono na mtaongezea uzito na mizigo juu ya maisha yao. Oh, kumbe ndio wakati wa kujiliwa huo, wakati mzigo umelemea, wakati mabega yameshuka chini, wakati machozi yanadondoka yanatoka, Kristo ndio wakati anataka kukujilia katika maisha yako. Usikate tamaa katika wakati huo. Huo ni wakati muhimu sana kuliko wakati mwingine wote. Huo ndio wakati ambapo unatakiwa kuninginia chini na kusema, Yesu, nahitaji rehema zako katika wakati kama huu. Kwa sababu ni kusema nini nataka niseme? Hata kama ukikata tamaa wakati huo, msaada uwezo kukujia kwa sababu umekata tamaa. Ni kuendelea mbele, utaendelea mbele ili Kristo aachilie msaada wake juu ya maisha yako. Ni wakati wa muhimu sana. Muhimu mno. Muhimu mno. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Je, unahitaji rehema za Mungu? Maana kuna wengine ana shida na haoni kama ni Yesu atamsaidia. Paka watu wamwendee, wamwambie, "Oh, jipe moyo, unajua Yesu ndiye atakusaidia." Hata imani nayo ni kama hana, ana mashaka juu ya yale anayoambiwa. Ni wewe utadhamiria kwenye moyo kwamba nahitaji rehema zako Mungu. Na umwambie, "Kristo, ni rehemu." Jambo jingine, alipoitwa na Yesu, alitumia fursa yake vizuri. Imagine, yamkini wakati anaitwa asingeweza kwenda kutumia hiyo fursa vizuri. Yesu alipomuita, anamuuliza, "Unataka nikufanyie nini?" Angemwambia, "Naomba pesa." Hiyo isingemfanya upofu wake kuondoka. Lakini alitambua matumizi mazuri ya fursa ambayo ilikuwa imejitokeza katika maisha yake. Kuna kisa kimoja tuliambiwa, ni hadithi. Hadithi hiyo inasema hivi, kwamba watu wawili, mume na mke, walifanya maombi ya kufunga ya siku kadhaa na walikuwa na shida ambazo wangetaka Mungu awasaidie. Kwa hiyo wakati wamefunga na wanaomba, wakajiliwa na Mungu, na Mungu anawauliza, "Mnataka niwafanyie nini?" Yule mume, na mnajua njaa inapotokea kati ya mume na mke, mwanaume anapatwa na njaa zaidi kuliko mwanamke. Kwa hiyo yule mwanaume hakuvumilia. Ombi lake la kwanza hakusema nataka Mercedes Benz, wala hakusema nataka nyumba, alisema nataka sinia la, nyie mnasema mchele, sinia la wali. Basi tunaambiwa hilo sinia likashuka. Mke wake alipoona akasema, "Oh my goodness. Una huyu bwana na kichwa chako kama cha punda." Oh, ghafla kichwa cha yule bwana kikageuka kikawa kama punda. Maombi mawili yameshajibiwa tayari. Moja la sinia ya wali limejibiwa, la pili kichwa kama punda, tayari mwanaume na kichwa kama punda. Oh, mwanamke huyo akaanza kusema, "Sasa nifanyeje? Ombi la tatu, nitaomba kichwa hiki kibadilishwe kisiwe kama cha punda."
Kwa hiyo akaomba badilisha kichwa hiki kisiwe kama chapunda. Maombi matatu yakajibiwa, matatizo yao bado yako pale pale. Huyu kipofu alijua fursa yake ni nini. Kwa alipokutana na Kristo anaulizwa unataka nikufanyie nini? Mara moja akasema nataka kuona. Full stop. Ya shida yake ilikuwa ni hiyo. Maana alijua akiona fursa zingine zozote zile zitakuwa upande wake. Alijua kikwazo kikubwa juu ya maisha yake ikiwa ni umaskini, ikiwa ni dharau ama mazingira yoyote yale yamejengwa katika msingi kwamba haoni. Kwa akamwambia Kristo, shida yangu kubwa si pesa, lakini nataka kuona. Nataka kuona. Swali linaweza kuwa mchana huu. Je, wewe unataka kuona? Unataka kuona? Maana ni kweli wengi tuna macho. Yesu akasema wana macho lakini hawaoni. Hakuwa anasema utani. Hata kanisani wengi tuna macho lakini bado hatuoni. Kwa lazima kumwambia Mungu, nisaidie macho yangu vizuri, niweze kuona fursa, niweze kuona mazingira na nyakati za kujiliwa kwangu na niweze kutumia majira hayo vizuri. Niweze kujua majira hayo yanatumikaje. Kule Dar es Salaam mmesikia mafuriko yametokea makubwa. Barabara zote kuu tatu za kuingia mjini zilikatika. Madaraja yakang'oka. Kwa kukuwa na usafiri wa magari, ni usafiri wa anga peke yake. Wakati huo watu wanalia, wengine wanasema wao tutakufa njaa. Hawa ni watu wasioona, lakini wafanyabiashara wazuri wenye macho ya kuona walijua ya kwamba wakati huu ndio wakati wamepata fursa zao. Kwa hiyo wanatumia nafasi hizo. Wengine wanajua kunahitajika matent, wanapeleka matent kule. Wengine wanajua kunahitajika vyakula, maana watu wana vyakula, wanafanya wawezavyo. Kama kulikuwa na vyakula store, wanatoa, wanapeleka sehemu za maafa. Wanauza kwa bei labda mara mbili kuliko hiyo. Wanatumia fursa vizuri. Swali ni kwamba je, pamoja na kwamba una macho unaona? Hilo ndio swali la msingi ambalo ningependa nikuache nalo. Na Yesu akamwambia, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Mimi sijui unakabiliwa na mazingira gani. Sijui ni changamoto gani zinazokabili maisha yako. Labda umekuwa pahala panapofanana na huyu kipofu Batimayo. Labda umekuwa katika mazingira kama hayo, mazingira ya mashaka. Najua mara nyingi tunajikuta wakati mwingine katika mazingira ya mashaka kama hayo. Lakini imani yako umeijenga kwa nani? Pamoja na kwamba unatembea katika mazingira ya mashaka kama hayo. Msaada wako na wangu unatoka kwa Kristo. Ni Yesu pekee anayeweza kutusaidia katika mazingira mengine yoyote tunayopitia. Labda ni mazingira ya kupoteza matumaini ambayo ukiangalia hali yako, ngoja nikwambie, kuna hali mbaya ambazo zinakabili watu. Najua kama mhubiri, wakati mwingine anakuja mtu anakuambia, pastor, daktari ameniambia nina kansa. Na sote tunajua kansa ni maradhi ambayo magumu, ambayo hata mtu mwingine anaweza kapoteza imani. Na nimekuja kushangaa nini kimetokea. Tulisikia kansa nyingi kule sehemu za magharibi, Ulaya huko na Amerika na sehemu zingine, sijui habari ya Kenya, lakini Tanzania kansa sasa hivi ni moja kati ya maradhi makubwa Tanzania. Kwa mtu anakuja ameambiwa na daktari kwamba amegundulika ana kansa. Sielewi kisa chako ni nini, mazingira unayopitia ni yapi, lakini nataka niseme mchana huu ya kwamba Yesu bado anaweza. Bado liko tumaini. Haijalishi daktari amekwambia nini, hapa tunaye daktari wa madaktari, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Kama daktari wako amekwambia una kansa utapona, Yesu anasema hutakufa, utaishi. Unajua kifo ndio hofu kubwa ya binadamu kuliko hofu nyingine yoyote. Hata sio umaskini, hata sio kukosa mume wala kukosa mke, lakini ni kifo. Kwa inawezekana unapitia katika mazingira bonde la uvuli wa mauti, lakini nataka nikuletee habari njema ya kwamba kwa imani mambo yote yanawezekana. Hata hicho ambacho madaktari wamekwambia hawaoni kama liko tumaini, mchana wa leo nataka niseme Yesu Kristo anaweza kukuvusha mahali hapa. Anaweza akakuvusha. Ni nini? Labda ni ndoa yako iko katika hali ya kufa, na watu wazee kutoka vijijini wameshauri imeshindikana. Wazee wa mtaa wameshauri imeshindikana.
labda hata kisani wameshauri imeshindikana, nataka niseme kama imani ipo bado inawezekana, bado liko tumaini katika ndoa hiyo, bado lipo tumaini. Ningependa tusimame kwa miguu yetu tupate nafasi ya kuweza kuomba pamoja. Simama kwa miguu yako tupate nafasi ya kumuita Kristo aliyefufua wafu. Kristo aliyetakasa wenye ukoma. Mwanamke mmoja alikuwa na kibiongo na mzigo mzito mgongoni. Maandiko matakatifu yanaambia alitembea akiwa amejikunja maisha yake yote. Yesu Kristo alipomuona, rehema zake zikashuka kwa ajili ya mama yule. Yesu akamondolea ule mzigo uliokuwa umekabili maisha yake. Ni jambo gani ambalo Yesu hawezi kufanya? Ni kitu gani kimekuinamisha, kimekufanya sauti yako imenyamaza na umepoteza tumaini? Mchana unataka niseme tumaini bado liko. Rehema za Mungu bado ziko kwa ajili yako. Macho ya Mungu bado yanakutazama, bado umechorwa katika vitanga vya mikono ya Mungu. Anakujua kwa jina lako. Hata kama na jirani zako hawakujui, hata kama kanisani hakuna anayekujua, hata kama kazini kwako hamna mtu anayejua habari zako, Mungu anakujua. Uko katika mkono wake ulio hodari. Na anaweza kukusaidia mchana huu. Anaweza kukusaidia. Kwa ufupi sana, kwa haraka ili tuombe. Sijui kama mnafahamu ule wimbo unasema niguse tena. Niguse tena. Kwa ufupi sana tafadhali tusaidieni wimbo huo. Na umwambie Bwana akuguse tena. Kama aligusa kipofu huyu aliyekuwa ametambulika kwamba ni muombaji, mtu asiyekuwa na maana, amejikalia huko, ametupwa na jamii, Yesu bado anaweza kukugusa hata wewe. Mwambie niguse tena leo. Niguse kwa mara nyingine. Labda alishakugusa katika maisha yako. Labda una shuhuda za kale za mambo ambayo alikutendea. Kama Gideon anasema alisikia habari za shuhuda za baba zake na matendo makuu. Labda unakumbuka miaka fulani alikusaidia. Mwambie kwa mara nyingine tena, Kristo nikumbuke. Ye Bwana niguse tena. Niguse tena. Niguse. Niguse. Niguse tena. Niguse tena. Niguse tena. Mimi naomba Baba. Mwambie Baba niguse tena. Baba mwenye huruma na rehema. Aliyesikiza maombi ya wana wa Israeli na kilio chao, akamwambia Musa, tazama nimeshuka, maana kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia mbele zangu, nami nimeshuka ili niwaokoe. Mwambie Bwana nikumbuke nami. Labda uko katikati ya mkutano huu na unajua ya kwamba unapita katika changamoto hiyo ambayo mbele unaona ni giza. Yamkini mbele unaona bahari, kulia unaona milima na kushoto unaona milima na hakuna tumaini tena. Ningependa nikualike kwa dakika chache, wakati tunataka kwenda kula sote kwa pamoja. Watu wengine tunaweza kuendelea katika maombi sasa. Katika maombi yako utamwambia kuguse. Ni wewe unayejua changamoto unayopitia. Neno limetujilia, tumesikia. Mwambie Bwana unajua changamoto yangu, unajua kilio changu, kipeleke mbele za Bwana sahihi. Paza sauti yako. Paza sauti yako mchana huu.
Oh yes. Naomba kama mtu apaze sauti yake amwendee Bwana. Mwendee Bwana mwambie ni nini, ni changamoto gani hiyo? Ni shida gani? Ni jambo gani ambalo limekutisha, limefanya umetishika sana? Hata mbele za watu unaweza kuonekana uko sawa. Moyo wako unajua ya kwamba kuna nyakati ambazo unaiona hiyo hofu na unaona simanzi inakuja kwenye moyo wako. Sema na Bwana juu ya wakati kama na huu, kwa ajili ya hofu hiyo, kwa ajili ya mashaka haya yanayokujilia, kwa ajili ya sauti hiyo inayojaribu kukunyamazisha. Ita jina la Bwana katika jina la Yesu mchana huu. Oh yes, call upon his name in the name of Jesus. Call upon his name. Itia jina lake, maana imeandikwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Itia jina la Bwana uokolewe. Paza sauti yako kama kipofu Bartimayo. Ita rehema za Mungu. Mwambie Bwana ni rehemu. Jesus. Jesus, son of David. Jesus, son of David, have mercy on us, O Lord. Have mercy on me, King of glory. Have mercy on me, son of David. Have mercy, have mercy, have mercy on me, O Lord. Jesus, I cry unto you. I cry unto you, O King of glory. Yes, cry unto him. Cry unto him.